dundo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara. Likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga. Dundo mdundo imara, dundo dundo hakuna masiara. Likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga. Basi wewe liache. Mimi nitashughulika nalo. Alafu kisha ongea naye. Ndio utakuwa umaliza tatizo au? Sasa unataka mimi nifanyaje? Usitaki kunitia lawama madebe. Wewe unataka ujue nini cha kufanya. Mimi siwezi kumwadhibu nyoka eti kwa sababu anatembelea tumbo. Alafu maneno yako mafumbo mimi siyaelewi. Wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga. Sikiliza. Wewe nipe laki tatu hapa. Nampa hapa anaondoka muda huu. Sasa mimi laki tatu nafanya kazi gani? Basi muache nyoka aendelee kutembelea tumbo lake. Samahani sana bro. Kiukweli haiko kama unavyofikiria. Wewe unajua mimi nafikiria nini? Mimi nafikiria ni namna gani umeenda kuwadhalilisha wazazi wetu. Yaani umeenda kuonesha wazi kwamba wameshindwa kukufundisha wewe namna kuingia katika chumba cha mtu kwa kupiga hodi. Leo mambo nyanga nyanga. Bro, mimi nimefanya kama ulivyoniagiza. Nimetoka nje, nimekuja ndani, nimemgongea shemeji. Shemeji ametoka kataka kuni. Hebu kelele. Yaani kujitetea unadhihirisha wazi ni mtu ambaye huwezi kukubaliana na makosa yako. Sasa nisikilize ninachokuelewesha. Kuanzia sasa lazima utafute eneo ambalo litakuingizia kipato. Umeelewa? Sawa kaka. Leo mambo nyanga nyanga. Ila nisamehe sana bro. Hiyo samahani haina maana yoyote. Yaani samahani unadhihirisha tu kwamba wewe umefanya kosa. Kuna hatua nne inatakiwa uzifanye kama mtu una akili kweli umetenda kosa. Hatua ya kwanza ni kukubaliana na hilo kosa. Hatua ya pili ni kuomba msamaha. Hatua ya tatu kujifunza ndani ya hilo kosa. Na hatua ya nne usirudie tena. Sasa nisikilize ninachokuelewesha. Kuanzia sasa hivi, nenda katafute eneo ambalo wewe litakusaidia kuingiza kipato, lakini bado haitoshi, inatakiwa utafute hela. Na hili inakupa mwisho. Uwe tayari umeshapata vyote, eneo la kujiingizia kipato na sehemu pa kuishi. Ili uache ya maswala kumuomba samani. Sawa? Samani, tunaweza tukazungumza Viola? Ndio tunaweza kuzungumza. Japo mazungumzo wakati wa kula
Hatakiwi. Sasa, kama unakula wewe endelea tu, ukimaliza tuzungumze. Wala usijali. Unaweza tu kuzungumza. Mimi vile nimekaa nimefikiria yale maneno ambayo ulikuwa unaniambia mchana kuhusu mwanamume kukuchagua. Lakini mbona mtu alikuwa ananipenda sana na kuniheshimu? Hapo ulipokaa ni pachafu. Umepaona? Nimepaona, ila wewe achana na hapo kwanza, naomba unijibu swali langu. Kama hizo nguo zingekuwa mpya kwa mfano, ungeweza kukaa hapo? Aliyakuwa unajua hapo ni pachafu. Kwa hilo hapana, ni mingo yangu mpya imetoka dukani je ukaa hapa pali pachafu? Siwezi. Basi hata wewe kuna kipindi ulikuwa mpya kwake. Kwa hiyo alikuwa akikuepusha na uchafu wake. Lakini sasa hivi ameshakutumia vya kutosha na umechakaa. Kwa nini aendelee kukuthamini? Dunda una mitiani, mwamba katamani mali, shati ya lale na shemeji yake. Na undo mdundo yana, dundo, dundo hakuna masiana. Nikipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanya nyanya. Na undo mdundo ima, dundo, dundo hakuna masiana. Nikipigwa wenye mtaji kusanya. Sasa Viola, unataka kuniambia kwamba au wanandoa awachoa kumu ndani? Hakuna kitu ambacho hakidumu duniani. Vipo vinavyodumu milele, utakichoka lakini kwa sababu kinakupa faida, utadumu nacho. Yaani hapo Viola, mimi na wewe ndio tutakuwa twendi sawa kila siku. Embu nyooka bwana, usipinde pinde. Usijali. Wewe ni msichana mrembo sana. Na muda si mrefu atatokea mwanaume atakuja kwako. Ila mara hii unishirikishe ili nikufundishe jinsi ya kuchagua mtu sahihi kwako. Nashukuru sana Viola. Tena nashukuru sana. Ila sasa mimi kuna muda unajua mwenzio mpaka hata sijielewi. Yaani nahisi kabisa nimelogwa. Wala hujalogwa. Basi wacha mimi niwahi. Nikajiandae niende viwanja nikatafute maokoto. Wai. Kwa mimi nanuka mdomo. Amna bwana baby, kwa nini unasema hivyo? Mwezi mzima tuna date. Je, utakunipa kiss kweli? Baby, lakini sasa hivi bado mapema sana. Mapema mwezi mzima? Mapenzi ya kweli ni yale ambayo yanahitaji haraka. Hatuna haja ya kujiharakisha. Hai ba. Sawa, nimeje kufanya nini huko? Kutoka mbali kote huko. Tumekuja kuonana tu mpenzi wangu, tupige na story. Sawa, mkoona singekupiga hata video call nikuone. Kwa hiyo kuniona mimi, yani mimi kukuita hapa unaona kama umejisumbua. Ah, hizo bra bra. Sikasiki. Unajua ninavyokupenda mimi. Sawa. Ni bila kisi basi. Tumbiri mbana. Kweli. Tuo vizuli. Nina angaika ujio na kupenda wewe. Nyoke ndi. Kweli. Mkute. Mambo nisamee. Mini kwa natania tu. Utani. Yaani utani unaniaibisha mbele za watu. Kweli mkuti, wala sijamaanisha. Nilikuwa natania. Lakini mbona nakupenda? Acha masiara basi. Nakupenda kweli.
Nakuthibitishia hilo. Naomba nikukisi. Tatizo dundo la ukonongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufegei, ila mdundo wa huku kama umalaya umekithiri. Dundo ya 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 alokwambia wanaume malaya akakungope, huku na dundo tunatetea sana mnatuonea. Dundo, dundo una mitiani, mwamba katamani mali, shati ya lale na shemeji yake. Na undo mdundo ya